Na kwani, hii nyumba kwani hakuna chai? Na sulisha hakunywa chai. Chai gani? Sasa mkate mbili ya huyu mamangu utaanza kumtetesha. Babangu anatoanga pesa, ameenda kwa aso. Wewe umekaa tu hapo ukiwatch TV. Papa kwani umekuwa mzuri aje? Yes, tunataka kuwatch cartoon. Nini mbaya na wewe? Fundishe hizi kai. Papa you are a very good boy. Very good na kuja hapa kuficha mambo. Unaona vile mama yako anakufundisha vitu zingine za za. Mama wangu anakufundisha nini? Ai. Utarudi ushago. Akitoto usikue kama papa. Sawa? Ama papa saido. Umesikia? Leta kierere yako sahi tusikie. Endelea tusikie. Kai, akitoto, toto. Kuja ipande yangu. Hapana, sitaki. Atakufundisha. Utakuwa kichwa ngumu kama hawa. Kichwa ngumu yako ndio soft. Na nikuulize aje umekaa huku ikiuzima. Hata ujei nipatie pesa hiyo mkato unasema hapo. Kwa nini ndugu yangu akupatiangi? Mimi. Wewe kwanza wewe venye naona wewe tunaletana njia nyingine ile si mzuri wewe. Yuko nyuko, yuko nyuna, hiyo premi, hizo tutapata hiyo. Kwanza utarudusha, gota kuja kutitisha pa mamangu. Wewe, hebu kwanza, tokeni, endeni mkacheze huko nje. Toka, tokeni mkacheze huko nje. Mbona tutoke? Watoto wangu wakazo yake lele, wacha nao wakae hapa. Usiende mama. Na ni mola tu hawa watoto, watakuwa tu kama kisirani tu kisirani. Kuyo kitu ngumu hapa tu, hakuna kitu nyingine me... Basi wachane nao. Si watoto wangu. Nishai kuletea watoto wangu nikakwambia shikwekwe, shika watoto uoye ni lele. Wewe hebu enda kwanza unipatie kitu cha kukula bana. Kai. Nasikia njaa. Aki utateseka. Naona ukiona shida. Hiyo jeru uko nayo utaacha. Na hebu toa hizi miguu hapa. Wewe. Toa miguu hapa. Wewe. Hapa niko kwangu. Kwa nani? Na hizi socks kuna osha. Usikanyange. Wewe mwanamke. Kama mwanamke. Wewe mwanamke. Wachana na mimi, sawa? Tabenda jikoni kwenye unafaa kuwa. Wanaume, wanaume wenzako wako. Enda jikoni mali huko. Enda kanukie mshuko. Wanaume wenzako wako huko nje wakihustle. Si kukaa kwa nyumba kama wa mama. Nilikwambia ungoje hadi Salema hiki tena. Nikutafutie sasa mahindi uchemshe githeri ama. Mama tu umejaza. Utanipigia kelele. Baby, unataka ku watch cartoon? Eh. Sasa hii remote. Leta. Ni nini wewe? Kuna remote ushainunua huko ama TV? Shika. Papa. Wakeni kitu yenye mnataka kuona hapo. Hata kwanza tucheze by shot. Kuna mbibu. Papa acha nikwambie. Hizi lege. Is the intellectual. Hadi utakuwa vitu smart. Sasa akiangalie kinyangalie. Niko na vitabu za kusoma. Chezeni baby. Hey. Yule yule yule. Mtu anakuja hadi kuniambia vile nitafanya na niko kwangu. Ujapatana na mama wa town. Unadhani sisi wote tunakalianga vile mnakalianga hao wenu wa huko ocha? Wewe tu unakwambia wewe. Wewe naona ukiamu huku sana. Wewe ngoja ndugu yangu akuje. Tusaona nani? Unafikiri hizo ngombe tulikuwa tunapeleka huko kwenye juice tulikuwa tunapeleka za nini? Kwani ni wewe ulinioa? Ngoja uone. Unafikiri akienda nani atakuridhi? Mimi. Utakuwa bibi yangu ndapi? Mimi uninherit mimi. Wacha nikuambie kitu moja. Tukabaki mimi na wewe kwa hii dunia, naweza kufa na dry spell. Acha kwanza hizo makucha zako unajifanya fanya hapo nazo. Utalima hadi usikie vizuri. Oh gods. Ndio utajua kushika jembe. Hey, mama papa. Si leo watoto wamekuwa wazuri huko kwa field. Hiyo timu yangu naona tabeba hiyo inter estates. Nini umefura hivi? Basi nipe chakula mimi nikule. Hebu acha kwanza nikuambie. Bratako ametukula kichwa. Amefanya nini sasa? Hadi anataka kunipigia watoto? Ha? Amenikanyangia hapa mtoto karibu amuue. Nini ni kwani? Juu mtoto anataka kuwatch cartoon, si ndio? Mtoto wangu. Nimekuambia. Mtoto wangu alitoka kuwa mtoto wangu. Sasa. Tupeane tu heshima vizuri, atoke aende. Mimi nakwambia mahali tumefika. Sikudanganyi. Naona tukikosana na yeye. Kaka chini nikwambie. Unaniambia nini? Sikai nikwambie plan. Sasa ameenda wapi? Siko kwa nje.
Sasa niko na plan. Unajua mtu alikuwa kaya hapa siku moja. Wiki ndio inaisha leo. Na nilikwambia tu. Ah, sasa usijali niko na plan. Uh-huh. So unajua Nairobi. Unajua vile nataka kumfanyia. Nataka kwenda kumuacha huko Masimba katikati. Unajua vile naona baba papa naona nikaa naweza kuua. Kwa nini? Alafu anashinda tu hapa ameniangalia ni kama ananitamani kidogo kidogo akasema ati wewe ukikufa ananiinherit. Mpango ni moja. That means ni kama anataka kukuua. Back to sender. Mimi nikufe. Back to sender. Ataenda mbele yako. Back to sender. Acha tutaona. Hizo vitu zake ziko wapi zinafaa kwa kumfuko sasa. Bibi yangu na mwenyewe anafundisha nguo. Hadi watoto anawafundisha hapo kutukanana, kufanya sijui nini. Haiwezi kwa. Lakini ni kama umemo. Mama papa haiwezi fanya kitu kama hicho. Amewezi. Sasa kumuuliza. Mama papa. Sasa unanisengenya nikiwa tu hapa. Sasa mama papa alikuwa mnaonelea ni vizuri tubadilishe hizi nguo. Tukurudie nguo mpya. Sawa sawa. Kwa hivyo twende tukatafuta watu wa kwa unajua anoga second hand. Tuende tukamuuzie hizi. Alafu mimi nitakuongeza do tubai nguo mpya. Yaani sasa huko unadunga ma designer alafu mimi ni na si ndio tunaenda tupeane hizi nikupeleke pale mimi ununue nguo. So tiki outfit ka hizi kali. Sasa unaona hii sasa ni nguo ina gani? Unaona pia na unakaa na sisi tumeona hivi vizuri. So tuende tupeane hizi. Alafu tubai nguo mpya. Mimi nitakuongezea pesa. Tubai nguo mpya. Unaonaje? Ama kama utaki pia useme utaki. Uko na uhakika ni mama papa ndio amekuja na hiyo idea? Sasa mimi hata ukiniambia ati akupende. Mimi shemeji hata sijui tulikuwa tunakosana ni. Si nilikwambia? Wewe ni ulikuwa tu unataka tukosane bure. Na nilijua tu amuongelesha na wewe. Nilijua. Nilikwambia hizo pembe tutakata. Ah, hapana. Si sasa usiku hivyo. Fanya hivi eh. Chukua tule tungo tu ulikuwa umekuja na tuweka kwa bag twende. Tufanye shughuli ama kama utaki uniambie utaki. Si serious? Eh, kama utaki uniambie. Shemeji! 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 Ah! Nani vitu? I got you! Nani umelukiwa hapa na unaishi na. Hebu harakisheni. Sio wafanye ukae ni kaka. Najua pia si vizuri ati watu huku nje wakuwa nasema, "Oh, si tunavaa vizuri, ati wewe usangu unavaa nguo kama hizi." Unajua si poa. Si vizuri. Mimi nakwambia ukitoka tu uko hivi, huu ni shadow. Ah, shemeji. Ngoja, sijamaliza. Mezi wote wa estate watakuwa hivi. Shiko hapa ni nani? Kwanza kuna kingine muona hapa kadiri. Na si ndio hisa. Na umependa udaku kama mama. Wewe paka haraka tuende. Paka haraka tuende. Umependa udaku kama mama. Mama papa. Eh, Gaeri. Ngoja hapo.